Okay, ladies and gentlemen, welcome back again to our YouTube channel 254 Digital News. Karibuni. Taarifa za hivi sasa zinatuarifu kwamba yule ex-boyfriend wa Manzi wa Kibira ameweza kuaga dunia. Yule mzee ambaye alikuwa wanafanya mapenzi na yule Manzi wa Kibira ameweza kuaga dunia hivi sasa, na hizo ndo taarifa zinaweza kutufikia kwenye meza yetu ya habari, na tutajaribu kadiri ya uwezo wetu ili tuweze kumpigia Manzi wa Kibira simu ili tujue ukweli kwamba ni ukweli mzee ameweza kufariki ama ni porojo tu. Lakini tutaweza kujaribu kumtafuta kwa simu ili aweze kutuarifu zaidi ni nini haswa iliweza kutokea hadi mzee akaweza kufariki. Juu tunaripotiwa kwamba mzee aliweza kukata turo muda tu mchache baada ya kukimbizwa hospitalini, ndipo wakati aliweza kuaga dunia. So guys, keep tuning at 254 Digital News, nikizidi kuwaletea habari ama tukizidi hapo mbele kusikiza haswa ni nini haswa iliweza kufanyika ndipo mzee akaweza kuaga na kuaga. So yangu tu ni kutakia mzee kila laheri na Mwenyezi Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi, na pia tunamtakia yule Jenerali Francis Omondi Ogola pia Mwenyezi Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi, na hata wale wenzake 9 waliofariki pamoja na wao pia Mwenyezi Mungu aweze kuwalaza mahali pema peponi. So guys, wacha nimtafute Manzi wa Kibira ili atueleze zaidi. Kuna habari ambazo umenijuza kuhusu kifo cha mzee. Ni nini kimefanyika? Mzee amekuwa mgonjwa. For 2 days ndo nilikuwa nimeambiwa, juzi na jana. Yes. Yeah, na because niko mbali, I had to send money. Yeah. Watu wenye wako karibu na yeye ndio aliwapatia simu waniambie. And I send money. Then yesterday mimi personally I called my uncle, because my uncle ako jirani. Yes, yes. Uncle wangu akaenda akamwangalia, then he called back and said amempata, amekaa kwa reli 42 Kibira. And he's looking like for real, he's not sick, because juzi nilipotuma pesa sikuamini, niliona kama wananjoanisha something like that. Yes. Yeah. So uncle personally asubuhi amenipigia, ameniflash. So I was like, maybe ni nini, nikampigia, ananiambia Wambo, mzee amekufa. Okay. Kwa hivyo pengine nikamuuliza ni ukweli? Endelea. Nikamuuliza ni ukweli, akaniambia for real, niko hapa hivi. Yeah. Na so, mzee alikuwa ameugua nini? I don't know, walinicall tu wakaniambia mzee anasikia vibaya tu nimtumie pesa. So mimi nilituma, then nikarudi kupiga mbao nikamwambia nimetumia watu pesa fulani, wananiambia mzee ni mgonjwa, hebu enda uniangalie. Yeah. Na habari zenyewe umezipokea kutoka kwa nani? Kwa mko yangu. Anko yangu ambaye ulikuwa umemtuma. Na amedhibitisha kwamba ni kweli mzee ameondoka. Yeah. Okay, umeongea na ndugu zake wa karibu pengine? Mtoto wake niko na namba yake. Yeah, so ndio nataka nitafute kwa simu, I talk to him, because there was a time pia alikuwa ananitafuta anataka kuniona, so nikaenda tuka meet. We talked, yeah, and we exchanged the numbers. Yeah, umesema kwamba uko mbali. Uko mbali wapi pengine? Niko Mombasa. Yeah. Oh. But nakuja, itabidi sasa nimekata everything short nikuje. Yeah. Na kwa watu wengine ambao wanaweza wakatazama hii na pengine wasiamini, utawaambia nini? Sasa kutuamini, unajua hata nimetumana, hata nilikuwa nataka pia wewe uende before hiyo mwili itoke, muende Kibira kindly. Yeah, you take the videos and the pictures and then you send me. I also want to see the body. Okay. Yeah, I want to see the body before kwenye mochari. Kwa hivyo it's confirmed kwamba mzee amefariki? Yeah, it's confirmed. Mzee yako anasikia poa for real. Yeah. Na imetokea wakati ambapo mlikuwa mmeachana, si ndio? Tulikuwa na issues za on and off, on and off. Yeah. Mara ya mwisho mmezungumza pengine, mmezungumza lini na mmezungumza nini? Mara ya mwisho ilikuwa Easter ambayo tulizungumza, nikamtumia 1,000. And that was the last day we ever talked. Juzi, si alikola, alitumana tu. Yeah, so
probably a week ago or something, a week and a half ago. Yeah. Lakini mlikuwa pengine in good terms? Yeah, tulikuwa in contact, but relationship hatukuwa poa, ilikuwa on and off, on and off. Yeah. Na manager wako pia Otile Black, umeniambia kwamba anafahamu habari hii. Umeweza So wapenzi watazamaji, huyo ameweza kuwa yule manzi wa Kibira ambaye anajulikana kama ndiye alikuwa mpenzi wake, na ameweza kutuarifu kwamba kile kilichotokea baada before mzee aweze kufariki. Na watakia familia wakati mgumu na wakuwe na subira ili tukizidi kusonga mbele.